inapotokea mmetofautiana lazima mpatane. Sasa utakapokuja kumtaka sulhu mwenzio, yeye akakataa, akasema mimi sitaki, usinisemeshe mpaka siku ya kiyama. Kwanza ogopa. Kwani hicho kiyama watu wanakionaje? Acha mchezo bwana. Shetani anakuchezea tu yule na nini? Anambia tusisemeshane mpaka siku ya kiyama. Siku ya kiyama anasema mtu la yatakallamuna illa wakala, tuishi na Qur'ani, tusikae tukaongopeana. Kiyama la yatakallamuna alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna watashhadu. Ndio kiyama hicho. Wewe ushaikuwa na mguu unasema tangu umezaliwa au mkono? Alafu unasema tungojee huko. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atuondoshe. Tumalize mambo hapa hapa.